Mheshimiwa Balozi, balozi wetu wa Tanzania hapa nchini South Africa, viongozi mbalimbali kutoka ubalozi wetu, pia wadhamini CRDB ambao wamekuwa na sisi katika safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa South Africa katika mji wa Pretoria, waandishi wa habari, washabiki, wapenzi na wanachama wa Club Young Africans na Watanzania kwa ujumla. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili ni shukuru sana ubalozi wetu wa Tanzania hapa South Africa kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Timu yetu ilihudhuria jana, iliwasili jana kutokea Dar es Salaam na mapokezi yalikuwa mazuri sana. Tulipokewa na balozi wetu wa Tanzania ambaye yuko hapa na watendaji wake wa balozi, lakini pia tulipokewa na Mamelod Sundowns ambao ni wenyeji wetu hapa. Mapokezi yalikuwa mazuri kutokea airport na hatukuchukua muda mrefu kwenye process za immigration pamoja na customs. Operation ilikuwa very smooth na baadaye tukakuta magari yameshaandaliwa, tukaanza safari. Dakika chache baada ya kuanza safari, gari ambalo lilikuwa limebeba wachezaji ambalo kikanuni linapaswa kuwa ni gari linalotoka kwenye club mwenyeji ambayo ni Mamelodi Sundowns ikapata itilafu. Lakini kwa sababu ya maandalizi mazuri ya ubalozi na advanced team yetu ya Yanga ambayo ilitangulia hapa Johannesburg, tulipata msaada mkubwa wa haraka tena ambao haukuchukua zaidi ya dakika 5 kupata gari ambayo iliweza kubeba wachezaji na kuwafikisha hotelini. Baada ya hapo communications kaendelea na tukazungumza na wenzetu kutoka Sundowns na immediately wakaweza kureplace basi hilo na kuleta basi jingine. Lakini sisi pia kupitia ubalozi wetu wa Tanzania na uongozi wa Club Young Africans, katika taratibu zetu huwa tunakuwa na basi letu ambalo kila mahali tutakapokwenda huwa linakuwa ni kwa ajili ya club. Basi hilo na lenyewe tayari limeshahudhuria hivi tunavyozungumza. Leo asubuhi basi liko hapa na Sundowns wamesha replace pia kwa kuleta basi jingine. Lakini kwa ufupi, kikanuni hatuwezi kukataa kupokea basi la Sundowns, lakini pia sisi utaratibu wetu ni kutumia basi letu ambalo lipo tayari limesha wasili hapa. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa maandalizi mazuri, lakini pia kuwashukuru wanachama, wapenzi na Watanzania ambao wako hapa South Africa ambao wamekuwa na sisi katika hatua zote toka tulipo wasili airport ya Oliver Tambo ndani ya jiji la Johannesburg. Lakini pia ni washukuru sana wanahabari ambao mko hapa, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni mchezo wetu wa robo finali ya Champions League dhidi ya Sundowns utakaopigwa hapa mjini Pretoria siku ya Ijumaa saa 2 usiku muda wa Dar es Salaam Tanzania. Na hicho ndio kilichotuleta. Maandalizi yako mazuri, jana tulifanya training jioni katika uwanja wa Pretoria University, na baada ya hapo leo pia tutakuwa tuna training hapo hapo Pretoria University, na kesho tutakuwa na mazoezi katika uwanja ambao tutautumia kwenye mchezo wetu wa Loftus Stadium uliokuwepo hapa Johannesburg Pretoria. Niwaalike wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga na Watanzania kwa ujumla ambao wako hapa South Africa, lakini pia wako katika mamlaka za jirani ya South Africa kama Botswana, Namibia, Lesotho, waje kwa pamoja kuishangilia timu yao, waje kwa pamoja kuiunga mkono timu yao. Mafanikio ya Young Africans kwenda hatua ya nusu finali ambayo hajawahi kufikiwa Tanzania ni mafanikio ya Watanzania wote. Njooni kwa pamoja tuiunge mkono timu yetu, na sisi kama viongozi na timu kwa ujumla tuko tayari kuhakikisha tunapigania matokeo mazuri yatakayotupeleka nusu finali. Mwisho ni kushukuru sana Mheshimiwa Balozi, kwa kweli tumepata mapokezi mazuri na umekuwa na sisi katika kila hatua. Hii ni dalili njema ya kuonyesha viongozi wetu wanathamini kiasi gani timu zetu, na pia uelekeo wa serikali yetu katika kuunga mkono michezo. Na kushukuru sana, na tufikishie salamu kwa Wizara ya Mambo ya Nje ambayo pia kaka yetu Januari Makamba alitueleza kwamba tutapokewa vizuri, na nithibitishe tumepokewa vizuri. Na kila laheri katika majukumu yako hapa South Africa. Asante sana. Asante sana. Basi mmemsikia rais eh? Ameeleza bayana, ameeleza kila kitu, ameshukuru kwa mapokezi jana, lakini na mimi niongeze tu kidogo sauti yangu. Nifikishe pia shukrani nyingi kwa washabiki wa soka waliojitokeza kwa siku ya jana kwa ajili ya mapokezi ya timu yetu ya Young Africans. Mheshimiwa Rais ameeleza kidogo palikuwa na changamoto ya itilafu la gari ambayo lilitolewa na mwenyeji wakati wa kuelekea hotelini, lakini kama alivyoeleza tayari swala lile tuliweza kulishughulikia kwa haraka. Ndani ya dakika 5 basi uliweza kupatikana usafiri mwingine wa kuwafikisha wachezaji na viongozi katika hoteli hii ambapo wamefikia. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais ameeleza pia bayana kwamba kutokana na itilafu ile wenyeji, timu mwenyeji hapa Mamelodi Sundown wamewasilisha salamu nyingi za kuomba radhi kwa kilichotokea kwa basi lao kupata itilafu, na wametuletea basi jingine ambalo
kwa madhumuni ya kuendelea kuhudumia wachezaji wetu. Lakini na sisi pia tumejiongeza kwa sababu hata jana tayari tulishakuwa na basi ambalo tumeliandaa kwa ajili ya kubeba wachezaji wetu, lakini kanuni za mchezo lazima ziheshimiwe. Mwenyeji ameleta gari uwanjani, amwezi mkaacha kulipanda, ni kanuni za kimchezo tu. Kwa hiyo tulilazimika kutumia basi lile, lakini baadaye uamuzi ule ulionekana ulitugharimu kidogo njiani. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuambia Watanzania poti walipo nyumbani, diaspora waliopo katika Jamhuri ya Afrika Kusini, Jamhuri ya Botswana, Falme ya Lesotho, tunatoa wito wajitokeze kwa wingi kuja kuishangilia kwa nguvu timu yetu. Kile ambacho tulikifanya sisi Tanzania kujaza ule uwanja ndicho atakachokifanya wa Afrika Kusini kujaza ule uwanja wa Loftus hiyo siku ya mchezo. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania waliopo njiani wanakuja, waongeze mwendo, wafike mapema, wapate tiketi zao kwa wakati ili waweze kupata nafasi ya kuingia katika uwanja na kushuhudia mchezo ule. Wito wangu pia kwa Watanzania wengine ambao wapo hapa ndani ya Afrika Kusini, wajitahidi kuingia uwanjani mapema. Tunataraji uwanja utajaa mapema sana. Kwa hiyo ili tuweze kupata uwakilishi wa kutosha ndani ya uwanja, washangiliaji wa kutosha, ni lazima tujipange na watu wetu wapate ujumbe huu wa kuingia uwanjani mapema na kusubiri kuishangilia timu yetu itakayokwenda peperusha bendera katika viwanja hivi vya hapa Pretoria. Mwisho nazidi kuwatoa shukrani za dhati kwenu wanahabari kwa kuambatana nasi, na tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu, lakini pia kwa pamoja sasa sisi wote kama Watanzania tujitokeze kwa wingi, tufanye dua nyingi, tufanye ibada nyingi, tuziombee timu zetu za Yanga hapa Pretoria, lakini na Simba kule waliko Cairo waweze kuipeperusha vema bendera yetu. Kwa hapa Pretoria sina mashaka. Kikosi kiko imara, wachezaji wako katika hali bora ya mchezo, na jana pamoja na kuwapokea jioni nilifika uwanjani, nimejionea mazoezi yaliyokuwa yanafanyika jana ile jioni. Niwatoe shaka wapenzi wote wa soka, niwaambie kwamba wakae mkao wa kushangilia, timu imefika, timu imepokelewa na wachezaji wana hamasa kubwa ya mchezo huu ambao tutaucheza siku hiyo ya tarehe 5. Basi aje mmoja, waje wote, mje kila mmoja, ili mradi ndani ya uwanja ule wa Tanzania tuwepo wa kutosha na tuishangilie timu yetu mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana kwa kuja. Asante sana Mheshimiwa Rais, wadhamini CRDB na wanahabari. Nawashukuru sana kwa kutenga muda huu asubuhi. Asanteni sana. Asante.